ikemwa na mrunge na mrumme, ikakati na mrumme, ikamruka hamitiwa, ikakajamitiwa, ikatijije, mrati wone haibu bo wazaze, hauka haina mrunge na madhambi, haina mrunge na ledhambi la hage, mrati wone haibu, hata mru, hende daraja, imnamwa na hauloaya. Aizo sikartu juweza wandaya, izo mgunde ujo shanga mtu hamba uka, haina namna ya kaya, reka kusudi, rekati kusudi, reka inu haibu, rekati haibu, reka wainge na mrumme, reka katina, reka haina kalite ya kaya, shainu dhambi, inu erori nziro, safe trist man, ikaya uwa komoriri wa swili, uka nangabuma na mshe pari, usukulari wono, uka hajivuriza harimatre, daime mwana mtiti wa hahe, awo ya kanza jiuwe, kato jora nse mnadai kashari wono emezi ya vira, mna mwana mshe, hasibabu ya mwana mme tena, hasibabu ya mwana mme, ya kaumanza, mwana mme tijimu Afrika tijije, hatungeza habale mna mwana hona, enda jivuriza harimaye tre, haru arilo. Kartu hanzo wa kumuriri wa suli yavo, lewewe mna mwana mtiti ya vuriziwa, eha rendeje, watukufu uze nrongoti njema, mguna jelie o wazifanya, eka kwa javenza, eka banu wa wajufumo, au kwa jakana ze akili, au banu uyazifanya wa itiwe masha hitwa, nyezi mguna walekezeze hitwa, eka kwa ja, eka banu yazifanya wa itiwe masha hitwa, mguna mlekezeze hitwa, ya mnike sudira na kuruaji baye dosu ya inu tinyangu, zirongo tinyangu. Sheka hakusudi yazifanye, ah, mguna msamihi ya mnike tauba ya kweli ya juu kazi nurongo nziro e yazifanya ndobi mintu zijua ilobe yafanya watukufu imaana ngamjo unambia na ridunge mna video mtiti ikawo tmtia yabo ikawo hafilmewa ne jirani ye jirani harimwa e hadisi ya kaujiri na ridunge mna video mtiti watukufu
Watukufu mjoni samihi rendeleye ne darasa. Watukufu mjoni samihi rendeleye darasa. Ngarjo rendeleye e darasa. Aba sayinu mjoni samihi. Sha ika obligatoire, ika lazima. Ridunge imna video waturamini witiwola. Yafanyi wa ni jirani. Ogarimwa umahala zendrongo za jiri. Ika u haka ufilme madama zendrongo za jiri. Wumasihu ushela walfajiri. Yedamu ika mbiti mbiti. Ikaba la zembwa ziwa hiziviri joka zili mnamwa na mtiti. Zembwa zijoka zili au kambwa ngojuo mbwa wakateto la mnapaha. Yabo zembwa zijoka zili mnamwa na mtiti. Shayu unriha e bahati ndavokana yemotoa ni mehavuriziwa na alfajiri. Edamu ikambiti wanruwa wahiwa pajuha. Wawahiwa parisa uwele mnamoto mnamoto mmono. Ye polisi ye wiwasu ilibala nezepompie haurenga imnamo na mtiti. Mono yedamu ijaya uharimwa zempado yedamu buwa tukufu. Yavo ikakarja karatia evideo yila yavo rjoone haukasiti wanru walo na yurumbi. Yavo rjoone haukawewe ifundije nrongo za jiri Marseille na yeye uyenshi Marseille. Yavo ifundije tibaki zenrongo za jiri kote numrani ya kaya wo yani deze kote hizo. Ukalo le la rosie yuko tihule, la rosie yuko tihule na naho la pitalinoru yuko tihule na kalisti yuko tihule na santatuan yuko tihule na granieri yani tihule na graizo. Ya humra jorambu wakaiba nufundi ngutu ambazembi zivirao komori zivirao hini mahala nezo mahala zinu zavira katsure leza izo. Ni uzamba buwatukufu au kada rasa rambeze njema rambeze mbi ili wandu wa shanje reshele zize wandu yunde mana darasa. Bofuweba nuji hile na mnadarasa mruamba zembi ili wandu wa rekonese zikaye mfano wandu wa tubie wa stagafiru. Nyezi mkuna reisamihi shetendu wa shajirishila au kananga mjoka yotinyangu. Ye dunia pia wawasawambilo ukana yazifanya mkomori tiba hiye mnamwa na mkomori no wazifanya wakomori. Wajukabu yosafe mali okweri yotinyangu. Nyezi mkuna reisitiri kartujua endewe yafanya shetendu wa ee hakamwe masha yuta ukaja kamwema Allah waalamu. Yezi baru waka uvurizimu na deika wala kartu zijua shakado tuka yoti nyangu. Narinjie ugharimwa ze aya za hatu ikawo ngarjuu zandisa avasa. Ikaunde ze aya za Qur'ane ikawo jana randisa ubahanu razia. Haina mrungulindo yedepa iyo. Ngamjuni samihi hauka imna video safe trist. Hata ngabu wanruwa wahiwa deconnecte mbabi. Aba hainu nda wandiso reje izabarindini. Hauke video ika wafanyili ya malisu wa fihorohoni wallahi lazim. Ngamuonu ngabu wanruwa kewa deconnecte. Na mungu anzo walunge ze aya wa ishilie ze khabari ze aya zila razele za jana. Walinda wa ishie suiti pia. Shangabu wahi wa deconnecte mna hindu. Zabarinjini au kaya video uyo yika. Yoroko za hao ngazi tente muhao. Ntujo kama ilo. Yoroko ngazi tente muhao. Vua unawo zenrongo ya ni uka woyindasi wa komori bofundi. Yondo mahala rawasuili nrongo ni wimna mwana mtitidaika bofundi. Na wongo juo kaya dunia haina mrongo ndombio ya hundre mna mwana. Ngabo watuza ya wandombi ya wahunre wana. Yani mrato joba mruye mwana. Mrato joba karenge mwana uwa. Kamruka tuta hamwana. Mrato joba mraizo. Ngojo wa kumorize nrungwa ni zitushe. Ngabo hata zero kwa zitente muhawo. Sevre. Zitente muhawo na utente muha. Sepazila. Ukana mnamo na mtite kelila. Wanruwa wona ye video. Avasa inu. Raitria. Ina mruya wone video. Yani roho ifanyi hase tremal. Safemani okur. Ina mruya wone mna video. Loka habofu. Sabu mna mwana mtiti hoto rengwa ya zalo ya rengwa vuribofu ye. Ye damu idu ungea ni mrudo odoto sikini ya. Kwa tapaha mruto lisikinia. Ika mra onopa angalifa wa uli koza mruto ye roheto tabi. Paha. Au mra onopu hupuhura nze kangali tapalao. Mruto sikiti hata umbuzi. Yombuzi. Mra onange tapalao mruto sikiti ya fatuze. Mna mwana mtiti daika wakamili oto lansewa ye wa guabwa. La ilaha ila laizo. Setri.
Kristo mjo nisamihi watukufu. Na njie ogarimwa zeaya Mwenyezi Mungu na rihifadhi, Mwenyezi Mungu ya risitiri, Mwenyezi Mungu ya wasamihi o wafanyaze ndongo zile Mungu na wasamihi, ikawa zifanya kusudi Mungu na wasamihi haina yazifanya ni atefikira ni arandaji Mungu na wasamihi ukala dhambi zero Mungu wasamihi, ikawa zifanya kwa jaka wemezitwa wa juhamo, Mungu na jelie wamekuwa kwa hospitali wende waangaliwa, waregulewa ikama zetwania tolo, ikande zake lide zamenye hazirejeziwa ikakwa jaka kusudi kuzifanya shawakawa wadezitwa, Mungu ndiye wabone ezitwa emanaza ndongo zila Mwenyezi Mungu na risiti watukufu wa Islamu wa imani ngarinji yao obahanu rakaya enda babi ndo wakati Mwenyezi Mungu ya rongoza wanadamu ya siku ya kiyama ngasohari mwaze aya za suratu al-haqa ya aya rakaya yauma idhin tu'raduna la yakhfa minkum khafiya la takhfa minkum khafiya la yakhfa minkum khafiya aya ndiyo mahala rakaya ukana rimisiwa kabatimba ndo juu bandaya mgungu juwe zurafanya pia alafurika yabo ndo mahala rakaya Mwenyezi Mungu ya makalima ya mwandu ya joka urongoza wandu ne namne arshi joka uralwa ne namne Mwenyezi Mungu ajoka huja bango ni kiyama ne namne ajoka ndiso rongozo wanadamu ne makalima ya mwandu ya joka ndiso warongoza ya bunda burakaya riwasulia tarumaze aya zilo ya rimwe ya sini Mwenyezi Mungu ajoka uzambenzo wa kiyama riwasulia riwasuli ndababi ndo wakati Mwenyezi Mungu ajoka upara mbaba hatu Adam de mruwa handani ajoka uparwa Mwenyezi Mungu ajoka umuzisa ya mjuije riwasuli ndababi ndo wakati Mwenyezi Mungu ajoka hambi ya Adamu yafanyeje yatowe owandu wa mroni wake akote wambeboni wake akote Mwenyezi Mungu ngujo mwambia haina mil personi ye 999 ngwendo mroni ye mzima yende mbeboni mbabatu Adamu ngujo lila wanono bango nikia mangwa julila weishia ukawandrungo emisi wao mil personi haina mil person ye 999 moroni jahannam ye mzima mbeboni hato wana titi wazalwa watufanya dhambi wahafa au wafahu mbani mwa dadzahau weishia zenrongo izo mngu hazamba mngu wajuri ndinda wajidime hata zengile ngazijo ushanje zikaye hamanfi zinjienzi uondo uhara uondo wajo kanuo haukayo tinyangu ema sahaba warindinda wambia mtume ukana man minna dhaka lwahidu ewondo biujo unrebahati yuharimwasi ikarenderu unjiliwa mil personi watolo mzima yende mbevoni wabaki yapo wende mroni ngewa nwaduanga liwe kamrungu tolo haukatu tolo ewondo biujo unrebahati yu problemu mtume ema sahaba wa deklare uka yu problemu nziro wambia mtume yanga liye solisyo wambia mtume yatahe solisyo uka wende mwenye urongo za Mungu wende uko yeti hanrongo ya ukubaliwa mtume Muhammad hambiwa yatahe solisyo hambiye masohaba uka wambia takbir bawaja solisyo njema rahana hiyo mtume nguri ni kwe solisyo ilirjua hendele ya ze aya nezadunga yabu raham mtume jarini ke solisyo tia GM special ya he masohaba wambia mtume ya ritashe solisyo haukata sisi watu zeroho zirindinda waturi njia uhara ikarika yabu sina mtume rujo mwambia ukashe yedeba yongi yonziro ritashie solution da yyo risk nziro kwa karunjili wa mili alafunga midamina fulani mbungu juwendo ya mzima ujotono yyo risk nziro ha owadunga wa mroni haizu haina ya wanaukema sahaba wafanya nrungonku wajiviwa au wafanyanro ili wa uzise mtume ili mtume yatake solution haizu ngujotape jemu ya hae yatuwa hiya partaje video ya ipartaje ya itamani yeze fami neze jamaa ya fatiha raitowa mgu ya wanike mwiso mwema ya rinike mwiso mwema vezo partaje video haraka haku tena ya video ya lewe partaje uitamani yeze jamaa neze fami mgu ya wanike famu mwiso mwema ya wanike zakhiri duniani na akhira ya rubbal alamin watukufu mtume Muhammad nguri niko solisyo mtume Muhammad nguri niko solisyo mtume hambiye masahaba abshiru abshiru uzade uzade gerjwe nilazi ayazadunga uzade ndao mtume hamba inna hunaka ya ajuja wa maajuji كلهم كفار الله اكبر متومي حسحت صحو خميزي مونغو غوانتو امتي وغاهي دبايو يتولو نمنا يندو اجيبا كوانا وشيندا وكا واتسانغاني ومزيما مزيما متومي حمبا حسح جيبولو اي فورماسيو حسحت صح اي حجيبولو اندي نغابو وانرو وانبا وجوجا نما اجوجا وووو وينجي وو مكافير
Sisi wanadamu rilova ranzo wakati wa Adam hatedune jeise ikarunjilwa pia karjajo waswili empursa harimwe kaumu yambwa ujuja na maajuja. Wawenchi juja na maajuja. Haina mzima yekafu mpaka haza ya mili person. Yejuja ni maajuja. Wawazalwa ni mwana wa mtumenu wangwa yafuthi. Ye mwana wa mtumenu huyo uhirwa yafuthi. Ye mzima. Tinsam, tiham. Doi wangwa yafuthi. Dia wazaya. Basi haina moja vavu yekafariki. Dunia rasa kaza ya mili person. Ranzo wakata mtumenu. Haina mri yawo yoto za mili. Haujumwa mili, plus ya mili. Na haina mwana ya zalwa ya yekafu mpaka haza ya mili bae. Ranzo wakati. Wawo kwa lolo ola. Wawo mruto lala na mzadza hai. Halala no wana ya zaya. Haina usiku oto lala wa zaya. Wawo juja na maajuja. Yeto lala na mzadza hazaya. Halala ne mwana hazaya. Halala no wana hazaya. Halala ne mwana mshu hazaya. Wako wakana ndola. Wawo wanru wakawo. Wawo wangwa juja na maajuja. Mufsiduna. Wawo wanru wachafu. Na tobiambi. Wazalo. Majinru ya wanru. Wenza jirma ya ziungo. Umwili wa hawa. Umhu. Wanru wawo. Anizemetra za hauzonde. Wanru majinru mahuma huu. Wambilo ukana mru mzima ye ziungo za hae, ye jiru mainamne kokaya sitina dhiraa, yani metera, yani mengo, yani sitina dhiraa, iyo nusu ya metera mengo mirandaru. Ya wengar johamba, iyo metera kombie 30 metra. Wawandwa zindu zihuwa maadamu kele. Yani ze metera za hauzo hama 30 metra. Imagine mwanada mwenza 30 metra, juja na majuja. 30 metra. Wawandwa huu. Oule 30 metri. Sisi wanadamu karjatimu hata 2 metri. Eka mru mle mle rambilonge na 2 metri au 3 metri. Si ushangata mru wala mle. E metri. 2 metri na 3 metri. Wao kwati 5 metri wala 10 metri. Ngwa wa 30 metri. Oule. Ouraji bumzeye 10 metri. Ilo barika bumzeye. Owanru wao kwa kura. Kwa paro kura juje na majuje. Wao kwa kura. Wabazi ziwa ni upando, upando uleke ziwa hashaba, utilo namna buko kwa na ujawa upasue, mpake kiyama ngejao. Ike kiyama isa ngeo karibu ngejao, upando uonga ujo upasuga, warohe hunurilio. Uhura uonga ujo upasuga, warohe hunurilio. Yezo kweli jujawa ula mundu? No. Yoti ya hale, yoti ya kitabu kuku, yoti ndamu. Jujai ni benroto hula. Uula miri, yebahari watoka za wano, isi masha majiyo mafitoso ni mwajuja na maajuja wanruwa. Watoka za jamura vure majihano. Ata mtuma vumbuwa tabari ya miro ya maji ya vumbulo. Wanruwa watoka za mruwa maji uzubawo. Ule mruwa maji uzubawo. Mru mzima rimwe juja to huno eche. Na ila mruwa maji uzubawo. Ule rimwa mili ma uzubawo. Udo na denili. Udo sha mruwa maji wa henili. Wanruwa rungo yoyoyoye elektrisite iho. Basi wa mru mzima to kaze hano. Havuru mruwa maji wa eche hano. Sefini. Wala wabila viri. Wanu waparo kama mruwa maji narenzati. Mru mzime choka. Sata tukarimu na isima. No, no. Yitila zinu zisima za hatu zinu. Wajaza maji. Hau barika la mno. Hau mathala nuba la beni la maji. Beni la maji. Iyo mru hano inti yabu hano. Iyo atutorenga ya yabu kajano wa hindu. Beni la maji. Juja na majuja. Yuti hindu osoni mwao. Haizo wawotorenga maji yenu wawawano. Zisima mru toka za jewani. Haizo wawawula. Kwa tibe roto hula. Hata rapurunku. Bofu juja na majuja. Arumazeze kiswa za haweze ili za nono reziyo. Ukawawo purunku. Purunku la kamili. Nandovu. Ngamia. Ngamia. Shamo. Nkuu. Nandovu. Ledu ngo na ila. Ande ndovu. Ndovu. Ze ndovu mbole mbole mbole. Zila mdungo ziwana elefant. Ndovu teniyo elefant. Ze elefant kuzila. Iyo juja na majuja. Wako wado tafunya iyo. Kwa yutimba hindu ya joani, yutimba hindu ya juta hanwani, ya tafune, atafunya, no. Umna njini mtiti, yo hama mrulo na mna brosheti, juja na majuja. Harumweza yiziyo za mwakana, faida biljimali, harumweza yiziyo zeleza, aljimali. Ha? Yezi zengami ya neizo, watorenga mrafuri ziza mru, hama ula mna morso wa mna ntibe, mna nyama, hama mrufuri zo mwanani. Oh, mufrar, renga mna nginsu ya bu, wahaula abu ya hanya, merci. Dina mna kofanya.
yani yondovu mtu mzima yetu jusa mna ndovu yotu kabungu jusomwa yotu jusa jau hamamina shajau